The Sipili Maternity and Nursing Home in Laikipia was meant to bring quality and affordable healthcare to hundreds of residents in Sipili. Anakupeleka kama room tofauti hivi. Mimi nikaona tu mwanaume amekuja. Nini? You know, these guys could be psychotic. Ukikufa pia hako sawa. Haki itendwe na hiyo daktari aweze kuonywa. Atashikwa ama nini itafanyika sasa? We have money.